this one. Na imfikie Honorable Raila Amolo Odinga. Tunahitaji mchujo kesho. Kabisa. Watu wetu wako tayari kwa mwezi mzima, kwa karibia miezi mitatu tumekuwa tukijitayarisha, na watu wetu wanajua kesho wanaenda kupiga kura. Kabisa. Na tunakuja kuambiwa hakuna kupiga kura. Kwa hivyo hii imfikie, tunataka kupiga kura. Kabisa. Kesho. Na tuko tayari na nani? Yeah.